Piga na hizo ID nyingine. Oh, niko sawa hapa hivi. Haya. Usikanyangane tena. Governor wa Nairobi. Tunde nyuma hii mimi. Mamangu. Peleka tuende tuende. Haya, tuende tusiandane wote. How are you, my friend? I'm good. Kwa salama. Asante sana. Karibu wa friend. Bwana asifiwe. Amina. Amen. Ni mwanaume. How are you? Habari yako? Unasikia nikisema huko na macho naangalia. I should have come to you for tutorial. But there's a day. Yes.